Wewe mzee, kwani umepatwa na nini? Naona leo upo sawa na siku zote. Ukiendelea na wewe upuzi wako nitakuja kumwambia shangazi. Shangazi yako? Unadhani mimi namuogopa wewe shangazi yako? Nimejaribu kuongea na wewe muda mrefu sana, lakini hutaki kuonesha ushirikiano. Sasa leo lazima nitimize lengo langu. Na ukimwambia shangazi yako kilichotokea, ndio utanijua kuwa mimi ni nani. Jamani, nimekaa sana mpaka kijasho kimenikatika. Sijampata nani mzee Manyema hayuko nyumbani. Kulikoni jamani, vilio tena? Kuna wawindaji wamepita hapa na mbwa zao. Ndio wamemkoromea kabaki katika hali hiyo ya uoga. Anita naye huyo kama mtoto. Huu ni uvivu na msumbua. Ni uvivu tu wa kufanya kazi. Rudi nyumbani kama utafanya kazi leo. Maana kwa hali kama hii naona kazi utaiweza leo. Rudi nyumbani. Jamani. Mtoto mvivu sijapata kuona. Hivi wewe mzee umenifanyia nini hivi lakini? Hivi uone kama unaitia aibu familia yetu? Kwangu ulikosa nini? Mpaka udiriki kumbaka mtoto wako mwenyewe. Hivi tuseme ni tamaa? Ama ni akili zimeanza kuruka? Sema sana mke wangu. Shetani tu alinipitia. Acha kumsingizia shetani. Mzee mjinga sana wewe. Hivi unadhani jamii inakuchukuliaje? Basi ndo mambo ya kutiana aibu. Kwa vile sina uwezo wa kupatia mtoto, ndio naamua kwenda kumtafuta kwa Anita kweli mume wangu. Kwa kweli umenivua nguo. Moyo wangu unavunjika vipande vipande. Shusha sauti mke wangu. Majirani wasije wakatusikia. Kumbuka lilishakuwa tatizo. Inabidi tukae chini tujue tunafanyaje. Naamini kweli shetani hawezi kuwa malaika hata kama atazaliwa Jumapili. Yaani wewe ulianzishe, alafu nataka mimi nikae chini na wewe kulijadili kwa ajili ya kulimaliza. Kumbuka siku zote hasira ni hasara. Na muungwana anapovuliwa nguo uchutama. Najua nimetenda kosa lisilo stahili kusamehewa. Lakini niko hapa omba msamaha. Naomba unisamehe mke wangu. Bi Helena. Nakuita hapa na jambo la muhimu nataka tujue. Jambo gani hilo shangazi? Sasa nisikilize kwa makini. Najua litakuwa ngumu kwa kuelewa. Bila shaka najua Gota nakupenda sana. Na kuna ahadi ambayo nakuahidi kwa ajili ya kulienzi.
Sasa nataka umuite Goza umwambie kwamba wewe una mimba na unataka. Shangazi, nawezaje kufanya kitu kama hicho kwa Goza? Huoni kama itakuwa ninakosea? Mimi nalijua hilo, lakini hakuna namna nyingine ya kufanya. Tofauti na kulificha aibu ya familia yetu. Na siku zote katika kila jambo inabidi utangulize familia yako. Kwa nini lakini shangazi? Mimi naogopa na sijui kama naweza kufanya kitu kama hicho. Sikiliza Anita, kuna kitu ambacho unatakiwa kujua. Na hicho ndio sababu ya mimi nashindwa kabisa kutoka kumkuu mjomba wako. Na hicho alichokifanya. Maana kuna siku. Pole sana kijana wangu kwa matatizo haya yaliyokukuta. Katika mazingira yaliyokuwa hadi ya uzito huu kutoka, ni swala kumshukuru Mungu. Na bado unaendelea vitu. Kitu muhimu ni wewe kuendelea kuwa karibu yake hadi pale atakapopata unafuu. Kwa hiyo hakuna maanisha kwa sasa itakuwa vigumu sana kwetu sisi kupata mtoto? Bila shaka kwa nyinyi kupata mtoto, labda tusubiri miujiza ya Mungu. Kwa kuwa mfuko wa uzazi wake umeharibika. Na katika ujuzi wangu, katika taaluma hii, sidhani tena kana nitakuwa na msaada mwingine zaidi ya ushauri ya kitabibu. Nisamehe sana mume wangu. Nisamehe sana. Usiwe na hofu mke wangu. Nitakuwa bega kwa bega na wewe hadi mwisho wa hatima yetu. Na sitochoka kukuvumilia. Najua kila kilichotokea si kwa mapenzi yako, bali ni mitihani tu ya maisha. Sawa mke wangu? Shangazi, pole sana shangazi. Kumbe umepitia changamoto nyingi sana kama hizo. Na hiyo ndio sababu ya mimi kushinda kufanya maamuzi yote. Na hicho kilichotokea na hisi ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Upime imani yangu. Shangazi, sasa itakuwaje? Maana mimi naogopa. Mimi nalijua hilo. Lakini niache kila kitu mimi nikadili nacho. Goza mwanangu. Ni sisi ndio tumemtuma Anita kuja kukuita. Ni kwa sababu ya kutatua changamoto kidogo ambao tuko nayo hapa nyumbani. Na ninaamini kila kitu kitaenda sawa. Hamna tatizo shangazi, nakusikiliza. Anita ni mjamzito. Anita ni mjamzito. Na kulingana na taratibu ya mila na desturi zetu, msichana akibeba mimba anatakiwa kwanza kwenda kuishi na mama wake. Kwa hivi basi utamchukua Anita utakwenda kuishi naye kwako. Baada ya kujifungua ndio tutakaa chini na kuzungumza taratibu zingine za mahari na mambo mengine. Shangazi, kwanza nimeshukuru sana kwa taarifa ya ujauzito wa Anita. Maana nilikuwa sina taarifa yoyote. Na kabla sijaendelea, ningetaka nimuulize Anita mwenyewe kwanza.
Anita, wewe ni mjamzito? Ndio kama hivyo baba. Sawa. Kama tu Anita amekiri mwenyewe kwamba mimba ni ya kwangu, mimi nafikiri sitakuwa na maneno mengi ya kuongea. Ila ningeomba tu kitu kimoja. Ningeomba mnipe siku moja tu nikaweke mazingira yangu sawa. Baada hapo nitakuja kumchukua Anita. Oh. Kwa hilo hamna tatizo. Wewe weka mambo yako sawa, sisi tuko hapa kwa kulindia familia yako. Au sio mke wangu? Sawa baba, hamna shida. Si ndio mwanangu Anita? Sawa, mimi nimeshukuru sana. Ndio. Basi itabidi niwaache mara moja. Sawa baba. Anita, kumbe una siri kubwa kiasi hicho? Alafu na nificho utaki kuniambia? Niliogopa sana Goza. Niliona huo ndo utakuwa mwisho wa mapenzi yetu. Na najua nakupenda. Sipo tayari kukupoteza. Unanipenda? Wewe unanipenda wewe? Na kuuliza wewe unanipenda? Rafiki mkubwa wewe. Sasa sikiliza. Ifikapo kesho asubuhi na kurudisha nyumbani kwenu na hao ndugu zako, watamtambua mimi ni nani. Samahani sana Goza. Najua sistahili msamaha wako. Lakini ninachohitaji zaidi ni huruma yako mume wangu. Niache. Sema kweli mmenikosea sana. Sikutegemea kama mnaweza mkafanya kitu kama hicho. Heshima na thamani yote ndio hapa. Leo mmeivunja. Sibaki kuwa machungu na majonzi moyoni mwangu. Naomba unisamehe sana Goza. Maana nilikosea sana kwa hicho nilichokifanya. Na mimi najutia kuwa mzee asiyejielewa na mjinga alozeka. Yote kwa kuwa niliingiwa na tamaa. Naomba unisamehe sana. Baba yangu, yaani hakuna la kusema. Na haya yote nilifanya tu ili kuilinda heshima yetu na familia yangu kwa ujumla. Na kulikuwa hakuna namna. Tunaomba radhi mwanangu. Sikini kwa nini? Kwa nini? Yaani mimi ndo mtu pekee
Mliona nastahili haya maumivu? Hakuna hata mkufikiria endapo nikija kuligundua hili nitaumia kiasi gani. Nimekosea sana baba. Tunaomba utusamehe. Maana kulikuwa kuna namna nyingine. Sababu ni wewe ndio ulikuwa mwanaume pekee uliyependana na binti yetu. Sema kweli, nimenikosea sana. Kusema kweli lazima nitalipia kwa hili. Siwezi kubali kubeba gunia la msumari ngali kichwa changu kinaopara. Kila mtu lazima atabeba msalaba wake. Kwa watu. Lakini kila sauti iliyo ndani yangu unongoneza kwa upole, bado niko nawe, bado niko nawe, bado niko nawe, bado nakupenda. Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda. Nilikuamini kama nafsi yangu. Kumbe ulikuwa na kisu nyuma ya mgongo. Sasa moyo wangu una kovu la jina lako. Nilifanya niamini kuwa sipo peke yangu. Kumbe ulikuwa sehemu ya maumivu ninayoyakimbia. Nilikuweka moyoni kama siri ya thamani. Kumbe wewe uliniweka kama mzigo wa muda. Sikujua kuwa mtu unayeshika mkono anaweza kukusukuma kwenye shimo la huzuni. Pekee huu si kwa sababu sina watu, bali ni kwa sababu nilimhitaji chagua kuniumiza. Lakini moyoni nimevunjika vipande vipande, na kila kipande kinaandika jina lako. Siku zote ili kunyamazia kwa heshima, kumbe wewe ulinyamazia kwa mipango yako ya kunivunja. Sasa sina chaguo lingine zaidi ya kukubaliana na kila kitu. Oh Mola wangu, naomba uniongoze. Goza. Goza. Goza mume wangu. Ndio umekaa hapa nje peke yako. Najua una maumivu makubwa. Lakini naomba angalau nisikilize. Nimekosea najua. Na moyo wangu una amani.
Samahani kwa maumivu niliyokusababishia. Nisingependa kuwa chanzo cha maumivu yako, ila kwa ujinga wangu nimekuletea maumivu. Naomba samahani. Najua siwezi kubadili chochote kwa hiki kitu. Okay? Lakini ningefanya chochote ili kurudisha muda nyuma. Samahani kwa yote. Samahani kwa maamuzi haya magumu. Nipo tayari kuzungumza zaidi, kusikiliza na kuheshimu hisia zako. Lakini najua kabisa nikikaa kimya nitajiumiza na kukuumiza pia. Najua ile si jambo rahisi kusema, wala si jambo rahisi kusikia. Lakini kwa mapenzi yangu kwetu, kwa heshima na ndoto zetu, na kwa namna ya mahusiano yetu yalivyo sasa, nimefikia pahali pa kuamini kuendelea na mimba hii kunaweza kuvunja mahusiano. Hivyo nimechagua kuitoa ili kuondolea maumivu. Anita. Anita. Anita, amka tuzungumze. Anita. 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 Anita, mke wangu. Anita. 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 Anita, tafadhali, Anita, usifanye hivi, Anita. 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 Tafadhali, Anita. Anita. Kwa mpenzi wangu mpendwa, mpenzi wangu, ninaandika haya maneno huku moyo wangu ukiwa mzito na machozi yakitoka bila dhibiti. Najua wakati utakaosoma barua hii sitakuwa tena katika dunia hii. Nitakuwa kimya, kimya kabisa. Lakini natumai sauti ya upendo wangu
bado itakuvutia ndani ya moyo wako. Najua hii sio njia niliyoitaka kukuaga. Nilitamani siku ya mwisho tuwe pamoja, shikana mikono kama zamani. Nilitamani niweze kukuangalia machoni na kukuambia jinsi ulivyogeuza maisha yangu kuwa ya thamani. Lakini maisha hayawezi kuratibiwa kila wakati. Na sasa ninaondoka kabla sijakuambia kila kitu nilichotaka kusema. Mimba hii sio laana, ni maisha. Lakini kwa jamii yangu ni hukumu. Umenigeukia, sina msaada, sina tumaini. Nimechoka kupambana vita nisiyoshinda. Nimeamua kuondoka, sio kwa sababu nataka kufa, bali ni kwa sababu dunia imenikataa. Hata kwa muda mfupi nilidhani utanielewa, lakini kumbe mapenzi yako yalikuwa na masharti. Nilipokuja kwako nikiwa nimevunjika, nikiwa na hofu, nikiwa nimechafuliwa bila hiari yangu, ulinitazama kwa macho ya hukumu, si ya huruma. Uliona uchafu ambapo palikuwa na maumivu. Uliona fedhea ambapo palikuwa na kilio cha msaada. Nilikuwa mpenzi wako, lakini uligeuka adui kwa sababu ya dhambi ambayo si yangu. Nakuomba uendelee kuishi tafadhali. Usifunge moyo wako. Mapenzi yangu kwako yasikuzuie kupenda tena. Nitakuwa sehemu ya kumbukumbu zako, lakini maisha bado yanakuhitaji. Watu bado wanahitaji mwangaza wako. Ninakuaga kwa upendo, si kwa huzuni. Kwa kumbato na mwisho lisionekana yako milele. Anita binti Leso. Pole sana Goza, najua inauma sana, haswa pale unapompoteza mtu uliyempenda kwa dhati. Lakini kumbuka thamani yako haimtegemei mtu mwingine, na jua kuwa kila uchungu huja na somo. Hivyo basi piga moyo konde, na taratibu utainuka na utaona mwanga tena. Asante sana Saada, kusimama upande wangu kila mara unapokuwa na maumivu. Usijali Goza. Najua hakuna maneno yanaweza kuondoa uchungu wako, lakini niko hapa kwa ajili yako. Muda wote unahitaji mtu wa kuzungumza naye, na
ikiwa kuna jambo lolote unahitaji, basi usisite kuniambia. Goza, wewe ni wa thamani sana kwangu. Mikono yako ni mahali salama zaidi duniani. Na pia kumbuka wewe ndiye sababu ya tabasamu langu. Hasa pale unapokuwa mbali, hata pia unapokuwa karibu yangu. Nakupenda sana Goza. Sada. Goza. Goza mpenzi. Oh. Lakini kila sauti iliyo ndani yangu unongoneza kwa upole, bado niko nawe, bado niko nawe, bado niko nawe, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda. Sikukupenda kwa mkombo, nilikupenda kwa macho na roho na moyo wangu. Hata kama ulikosea, bado najua una mema moyoni mwako. Anita, mke wangu, milele utabaki moyoni mwangu na kamwe sitokutoa akilini. Safari yako imeniachia maumivu na kovu lisiloweza kufutika. Tafadhali mpenzi wangu, nisubiri. Siwezi nikaendelea kuishi katika haya maumivu. Daima nitakuwa karibu yako. Naomba unipokee kwa hisani. Tafadhali nakuja mke wangu. Stop! Goza, naomba unisikilize hata kwa dakika chache, hata kama moyo wako umelemewa. Hata kama kila kitu kinaonekana giza kisichokuwa na maana, Goza. Sawa, najua unaumia, najua umechoka, najua kuna sauti ndani yako inakutafuna na kuambia kwamba uwezi tena, na wala hakuna naye kujali, wala hakuna kesho bora. Lakini sio sababu ya kujiua, Goza. Goza, Anita tulimpenda wote, si wewe tu. Anita alikuwa kipenzi cha watu. Tafadhali rafiki yangu, naomba unisikilize. Yangu nakupigia hata magoti. Rafiki yangu, usifanye hivyo tafadhali Goza. Ashiri, nilizani na muda. Nilizani nasubiri. Nilichagua kitu changu badala ya upendo wake. Aliomba msamaha lakini sikumsikiliza. Nikamfunga nje moyo wangu. Sasa ndo amenikimbia. Sema hivyo Goza. Nimesalia na sauti. Nimesalia na ukimya wake unaoni akili. Samahani, singeondosha tena Bashir. Goza, usiseme hivyo Goza.
Ngoza, naomba unisikilize Bashiri. Hata nikikaa kimya maumivu yanafifia. Ngoza, si mwizi. Ngoza, tuko sawa. Ngoza. Moyo wangu piga zaidi ya kawaida, najaribu kujizuia, lakini macho hujieleza, kwa sababu wewe ni sababu ya tabasamu langu, wewe ni sababu ya tumaini langu. Ningependa ujue sauti yako unikumbusha kuwa hai, ni sauti yako unifanya nisi salama. Nilizani muda ungenifanya mimi kuache wewe kama ulivyosema wewe. Nilizani maumivu yangefanya nikusahau wewe kama ulivyosema wewe. Kila kitu kina muda. Nilijaribu tabasamu peke yangu mimi bila wewe, nikusahau wewe, lakini kila sauti iliyo ndani yangu unongoneza kwa upole, bado niko nawe, bado niko nawe, bado niko nawe, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda.